Wakuu wa kazi matajiri hao wanaitwa pelege. Na hapa tupo katika bwawa la Mbogo Bwawani, kama mnapoliona mone. Hili ni bwawa la Mbogo Bwawani, hili ndio kitambulisho cha Mbogo. Kwa hiyo ukiwa umekuja Mbogo Bwawani haujafika hapa, kidogo tunaweka mashaka na wewe. Hapa ni Mbogo Bwawani, hawa ni pelege wa hapa Mbogo Bwawani. Hawa hapa sasa, tuwakaribishe tu. Content ndio hivi zimeanza, hizi ni za simu, kwa hiyo zipo kadha wa kadha ambazo zitakuja, au si?